Ndani ya Ramdi TV Kenya wananiita PR ama ukipenda presenter Ramsey, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu. Tuko katika jiji la Nairobi na leo ni Sunday, my vijana huwa wanakuja hapa kutulis, kutengeneza zile TikTok videos. Na katika harakati yangu ya kuzurura kwenye huu mtaa nimepatana na Kajojoka, na Kajojoka umetuona naye mara nyingi, mara kadhaa alituambia kwamba yeye ni brothake demu wa Facebook. Kuna videos tumeweka pale nyingi, mkakomenta watu, mkatoa maoni yenu. Na wakati nilikuwa napitia TikTok account yake niliona kuna video fulani ameweka kuhusu Octopizzo na alikuwa amezusha sana. Ndio maana nimeamua tupige na yeye story, tujue ni nini inaendelea, manake story huanzia hapa ndani ya Ramdi TV. Vipi Kajo? Mimi niko fiti sana Ramsey. Yeah. Unafanya nini jijini leo? Leo niko hapa tu napiga piga video 1 2 3. Yeah. So bro, kuna ile video niliona umeweka pale TikTok ukipiga kelele kuhusiana na Octopizzo, shida ilikuwa nini? Okay, so Octopizzo nilikuwa itua Saturday, nilikuwa tu na swipe TikTok nikiangalia ma videos kama kawaida. So nikiswipe nikaona video ya Octopizzo and Brooklyn Boys. Sijui ilikuwa podcast gani. Walikuwa wanaongelea about kuimba, ati Octopizzo akisema is the best trapper, hakuna mtu yote anaweza trap kumshinda. So mimi nikakam nikatengeneza video yangu ya nini? Ya kumdiss, nikamdiss na video nikijaribu kumwambia kuna wasanii huko nje wabaya hata kumshinda. Bro, unajua Octo ni nani wewe? Najua Octo ni mbaya, lakini mimi ni mbaya kumshinda. I believe that. Wewe ni mbaya, unaweza trap mbaya. Anaweza trap mbaya sana. Hebu waonyeshe tu kidogo tuone kama inaweza. Nairobi City where I was born. My mama hustling do tutoke kwa block, and if it's not God I could never be on. I thank him a lot God for reaching me spot, and I believe Jesus blessings is the drop. No failing my G, better keep it on gone. 3 things you need and then follow the road. Working had confidence praying a lot go. I'm gonna come with a Lambo, flex na bado. Mama ni mamula na kurap na bado. Work hard we gonna move to the jungle. Dream big man, I'm gonna ride a Lambo. Fresh na ma vibe zone 6 we got all. Work hard sana ndo to win he battle. Mute huyu nigga akifanya tobacco. Bro utakata heo, utakata heo, utakata heo. Mini mbaya man, even 10 minutes we can go man. Kwa hivu naamini kwamba we ndio ule mse mkali Octo akufiki. Mini mkali manze. Tutaonia pale kwenye comment section. Unajua mafansi wetu pale TikTok wanakuwa wamechangamka, ile mbaya pale YouTube wanakuanga wamechangamka, watakupatia feedback. Unajua hao ndio tunafanyanga nao pool. Yeah. Na wamewatch, wamekusikiza. So after kufanya hiyo video Octo alitokea. Okay, so Octo alinikujia mtaa. So alikuwa nadhania mimi ni breeder atakam na anichukue aende na mimi, but my team ilikuwa very hard manze. Big up zone 6 in fact. Wali stick na mimi. Ikabidi Octopizzo amerudi nyumbani kwake. Na story yako na sister yako demo Facebook iliendaje? Ah, sister yangu ni kama yeye hataki kunisaidia. Nimejaribu kumuongelesha, ni kama yuko interested na mimi. Mimi ni kujituma tu peke yangu. Najua nitakam na nimpite hata. Kwa hivyo mafansi wetu pale TikTok, YouTube account zote anaitwa Kajojoka, na Kajojoka tumekuwa tukipiga na yeye story every now and then. Ukiangalia pale kwenye videos utapata zipo nyingi tu sana. Anasema kwamba yeye ni brothake real wa demu wa Facebook. Kuna hizo video tumeweka pale. Na umesikia venye ana flow, anasema kwamba kwake Octo si kitu. Ningependa uniandikie kitu pale kwenye comment section ndio tujue kama ni ukweli anaweza ama hawezi. Unaniita PR ama ukipenda presenter Ramsey, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu.